في هذا الدرس يا رسالة المسؤول الثلاثة كي وسيلة يروى المحبة أن يدرس يديه كتيبة رسالة عظيم رسالة أمبايو لنافع جدا إن شاء الله سيكو يا ليو تتفوبيش درس يتو أي تكوى درس مريف كما كويدا إنا في كوى نكون بادي يبتابو أمبايو تنتاقى كوغوانيا كتك درس إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله أليتونغا كتاب هيكيجا الأصول الثلاثة أنا أنزى نكلمة يعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم وهو معرفة الله ومعرفة رسوله ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. الثاني إيمان ديكوا العمل به. الثالث الدعوة إليه. الرابع الصبر على الأذى فيه. كتك درس إليوبيتا أيها الأحبة تليانغاليا معنى يا إعلم تتيندليا درس يا ليو أليكوسيما رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. أليبوسيما رحمك الله هذا دعاء بالرحمة أنا كومبيا أليتونغا هيكي كتاب ايوه ونايسوما هيكي كتاب ايوه وليه جلزميشا نكوكا ونيكيكاو كما هيكي دعاء لك بالرحمة أنا كومبيا دعاء يا رحمة يا الله سبحانه وتعالى كواجوياكم نهيني فائدة يا mtu kusoma vitabu vya dini unapata ndani yake dua unapata kuombewa maghfira unapata kuombewa ya khair kama alivyoanza na hiki kitabu anakuambia rahimakallah duaun laka birrahma anakuombea dua ya rahma ay ghafarallahu laka ma madha anakuombea Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe dhambi zako zilizopita. Aliyetunga hichi kitabu kwanza kabisa anakuombea Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukusamehe dhambi zako. Sijui kama kuna vitabu zingine za kawaida kuna dua kama hizi ndani story books na vitabu zingine illa vitabu vya dini ya sharia. Kuna rahma, kuna khairat, kuna fawaid, kuna kukuza imani, kuna kukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuambia ghafara Allahu laka ma madha. Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako zilizopita. Wawaffaqak. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akuwafikie katika mambo ambayo ni ya khairi na wewe na mambo ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayapenda. Bado wanaendelea kukuombea juu ya taufiq ewe ndugu yangu unayesoma kitabu kama hiki. Kisha akasema wa asamaka fima yastaqbil na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuhifadhi aweze kukukinga juu ya shari zote ambazo zinakuja katika mustakbal wako. Hadha du'aun laka birrahma i'lam رحمك الله رحمك الله ندعاء لكم بيا زخير يا مغفرة يا رحمة يا وفكي وكتك خيري نككينغ ونكلا شاري. قال يجب علينا أنه يجب علينا يجب علينا أي يؤمر تنامريش وسيسي كل فرد من المكلفين. Tunaamrishwa kuyajua
na kuyafahamu haya mambo manne ambayo ataanza kuyataja. Baada ya kupombea dua, anakuambia yajibu alaika, ni wajibu kwako wewe, hakuna udhuru, ni wajibu kuyajua haya mambo ambayo ataanza kuyataja. Anasema alula, jambo la kwanza, alilm, jambo la kutafuta ilmu, jambo ya kuijua dini yako. Na katika vitabu vya dini inapotajwa alilm, ilmu inayokusudiwa ni alilm ash-shar'i. Inapotajwa alilm kwenye vitabu vya dini ni elimu moja peke yake ndiyo inayokusudiwa, ikiwa ni elimu ya dini, elimu ya sharia. والعلم الشرعي ينقسم الى قسمين. علم يا شريعه inagawanyika mara mbili. Elimu ya sharia kuna sampuli mbili. Ya kwanza ni fardhu ain, ya pili ni fardhu kifaya. Fardhu ain wa fardhu kifaya. Ikitajwa al-ilm hazitoki ndani ya hizi vitu viwili, fardhu ain wa fardhu kifaya. Ni nini maana ya fardhu ain? Ukiambiwa hii elimu ni fardhu ain, yamaanisha nini? Ni kwamba hii elimu hakuna udhuru yoyote, hakuna excuse yoyote kwa mtu kutoijua, hakuna excuse yoyote kwamba mimi sitaki. La, lazima ujue. Kama kitu gani? Kama mtu kujua sala yake, hakuna udhuru useme sitaki kujua kuhusu swala. Lazima ujue kuhusu swala. Kwa sababu gani? Ni fardhu ain. Ujue kuhusu saumu yako, ujue kuhusu haji yako, ujue kuhusu azzaka, ujue kuhusu masail ya fiqh na masail ya tahara ambayo zitakinga ibada zako na ziwe namna zinavyotakikana. Hii ndio fardhu ain. Hakuna udhuru yoyote mtu kutojua. Sampuli ya pili ni fardhu kifaya, ni ile elimu ambayo baadhi ya watu wakisoma inatosheleza. Fa al-ilm ash-shar'i ndio anayokusudia akisema al-ula al-ilm. Na hii elimu ya fardhu ain ya lazima mtu kuisoma ndiyo ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikusudia kwenye hadithi ya Anas radhiyallahu an, Mtume aliposema talabul ilmi, talabul ilmi, naam, faridatun ala kulli muslimin wa muslima, au muslimin peke yake. Tayyib, talabul ilmi فريضة على كل مسلم. وكسيما على كل مسلم أنا إنجي مسلم وكيومة نمسلم وكيكي. ثم يقول سيما طلب العلم فريضة على كل مسلم نيلي مغاني لو كسدي وكتك سمكو نبيلي جيني فرض عين أو فرض كفاية. أنا ترسيليا fardhu ain, sakallahu khairan. Mtume anatuhimiza katika kuitafuta elimu. Elimu gani? Ile ambayo ni wajibu kwako wewe. Je, tunaisoma elimu namna inavyotakikana? Karibuni nimeona kwa macho yangu mtu yuko kwenye ndani ya sala, yuko ndani ya sala anapigiwa simu. Nimeona kwa macho yangu anapigiwa simu, amechukua simu ametoa, halo, salamu alaikum, vipi hali, niko kwenye sala na kupigia. Amerudisha simu kwenye mfuko, anaendelea na sala. Sio story ya kuelezwa, nimeona kwa macho yangu mtu yuko ndani ya sala anashika simu anajibu, alafu anaendelea na sala yake. Huyu tutamwambia kutafuta elimu kwako ni fardhu ain au fardhu kifaya? Naam, fardhu ain. فطلب العلم أيها الأحبة
ni jambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala katuhimiza sana ndani ya Qur'an. Wa talabul ilmi ayyuhal ahibba huwa shifaa'un lilqulubil maridha. Kutafuta elimu na kujilazimisha na vikao kama hivi ndio dawa za nyoyo zetu. Sisi kusuluhika, sisi kuwa katika njia ya sawa, hatutaweza ila ikiwa tutajilazimisha katika kuitafuta elimu ya dini, kutaka kuijua sisi dini yetu. Wa talabul ilmi ayyuhal ahibba wal amalu bihi sababun lidukhulil janna. Kutafuta elimu na kuifanyia kazi elimu na kufanya ibada zako ukiwa unajua unachokifanya inakuwa ni sababu ya wewe kuingia janna. Waljahlu bihi, na kutoijua dini yako na kuwa wewe ni mtu jahil, inakupelekea kuingia katika naru jahannam, kuingia katika moto, kwa sababu utafanya ibada bila ya elimu, utafanya ibada namna isivyotakikana. Fa tunahimizwa jambo la kwanza, anasema al-ilm, waljahlu bihi sababun lidukhuli aljanna. Dini yetu ya Kiislamu inapiga vita kitu inaitwa jahil, mtu kuwa jahil wa dini yake, mtu kutoisoma dini yake na mtu kutoijua dini yake. Dini yetu ya Kiislamu imekuja kupiga vita jambo hili. Hawafai Muislamu kutoijua dini yake, hafai mwanadamu na Muislamu kufanya ibada zake kwa jahil, kwa kutojua abadan. Kuna jahil sampuli mbili: jahlun basit wa jahlun murakkab. Ya pili, jahlun murakkab, hafai Muislamu yoyote kujipamba na hii sifa ya jahl almurakkab. Jahlun basit ni jahli ambayo mtu haijui dini yake, wala yadri, wa yadri annahu la yadri. Jahlun basit ni ile ambayo Muislamu hajui dini yake, hajui, lakini anajua kwamba yeye hajui. Hii ni jahlun basit, na hii wengi wetu tuko nayo. Mwenye hii sifa anafaa aisome dini yake, anafaa ajitoe katika kutojua. Aliye na jahlun basit ya kutoijua dini, lakini uzuri anajua yeye hajui, hii inampelekea anataka kusoma na anataka kujua. Ya pili ni jahlun murakkab. Jahlun murakkab huwa alladhi la yadri, huyo hana elimu. Wala yadri annahu la yadri, yeye hajui, ni jahil, hajui dini yake. Wala yadri annahu la yadri, na maskini hajui kwamba yeye hajui, anaona kwamba yeye anajua. Hadha jahil murakkab. Sifa hii hafai Muislamu yoyote kuwa nayo. Ibada zako zote zijue, jambo lolote unataka kulifanya katika dini hujui, uliza, uwe ala al-aqal jahl basit. Ama hii sampuli ya pili ya al-jahl al-murakkab, hafai Muislamu kujipamba na hii sifa. فقال اعلم رحمك الله انه يجب علينا تعلم اربع مسائل. الاولى العلم، وهو معرفة الله، علم ambao itakufunza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala alladhi huwa al-maqsud, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiye tunayemkusudia katika ibada zetu zote. Sala tunazosali, tunasali kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fani wajib kwetu sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tulifunga saumu ya Ashura, tumefunga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa al-maqsud, ndiye tunayemkusudia katika ibada zetu zote.
Kwa hivyo ni wajibu sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ilm wa huwa ma'rifatullah, kisha akasema wa ma'rifatu kwenye kitabu anasema wa ma'rifatu nabiyyihi, ni wajibu kwetu sisi kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiye aliyekuja na dini hii adhimu ya Uislamu, ndiye kupitia yeye tunamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye kupitia yeye tunajua hizi ibada zote tunazozitekeleza. Thumma qal wa ma'rifatu dini al-Islam, na mtu kuijua dini yake ya Kiislamu. Kuijua dini yako ni jambo la wajibu, hakuna udhur, hakuna namna utakavyosema mimi sina haja ya kujua dini, alhamdulillah ni muislamu yatosha. La, ma'rifatu dini al-Islam, kuijua dini yako ni jambo la wajibu, hakuna udhur yoyote utakayopewa. Kwa sababu gani kuijua dini yako ni wajibu? Li'annahu at-tariqul wahid, ni njia ya kipekee ambayo itakufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wajib kwetu sisi kuijua dini yetu, kwa sababu kwa hii dini ndiyo tutafika nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yanalu ahadun ridha Allah illa bil Islam, hakuna mtu ataweza kupata radhi na kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala illa kwa Uislamu. Huwezi kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kupata radhi zake, kupitia dini nyingine yoyote. Hakuna option A wala option B wala option C katika dini, ukifuata bado utafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala abadan, illa bil Islam, illa ikiwa utashikamana na hii dini na utaisoma hii dini ndiyo utafika nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله تبارك وتعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه, ديني بكي أمبايو وتأذب في كنايو مبيل يا الله سبحانه وتعالى لديني الإسلام. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه, يويوتي أمبايو أتفواتا نأتتاكك فيكك والله سبحانه وتعالى لديني نجيني يويوتي فلن يقبل منه, Allah subhanahu wa ta'ala hataweza kumkubalia. Fa kuna udharura wa sisi kuijua dini yetu, ndiyo tufike nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala namna inavyotakikana. Qala Allah tabaraka wa ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, dini iliyokamilika, dini inayoridhiwa na takwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna dini nyingine isipokuwa dini ya Kiislamu. Wa raditu lakumul islam dina, hii dini ambayo Allah ameiridhia unafaa uisome, unafaa uijue, unafaa uchukue time yako katika kuijua dini yako ambayo hakuna namna nyingine ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala illa bil Islam. Qala Allah tabaraka wa ta'ala inna ad-dina 'inda Allah al-Islam, hakika dini moja pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali ni al-Islam. Kwa hivyo kuna wajib na hakuna udhuru ya mwanadamu kutoijua dini yake, kwa sababu ndiyo dini pekee ambayo unafaa kwenda nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huwezi kuenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Uislamu wako ikiwa ndani kumepatikana jahili, kumepatikana ndani ibada zimefanywa ndivyo sivyo. Uisome dini yako, uijue ibada zako, ndiyo ufike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa radhi na wewe. فاعلم رحمك الله أنه يجب علينا تعلم أربع مسائل. الأولى العلم وهو معرفة الله ومعرفة رسوله ومعرفة
دين الإسلام كشاك سيما بالأدلة هكو سيما ومعرفة دين الإسلام كنماز هكو سيما بالأدلة ويجوى دينياك يا إسلام ودليلي وأثبتيشو كتوكا وابي دليلي كتوكا وابي من القرآن والسنة كتوكا كوني قرآن نسنة زمتم صلى الله عليه وسلم لا أن يكون هذه المعرفة إسيوة كوي جوا دينياكو كم جوا متمواكو كوي بات إليمو مبنية على الهوى إسيوة دينياكو إمجنجيوة نما تمانيو نفسياكو فيلي نفسياكو إنا كتوما ndio unaona dini inakwambia hivyo nafsi yako vile inakwambia mood zako vile zinakupeleka usiseme dini hivi ndio inavotaka kama sio hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sinieka singenieka ndani ya moyo hii matamanio ya kutaka kufanya hivi la dini haijengewi na alhawa matamanio ya nafsi ya mtu wala ala almanamat wala dini haijengeni na watu kwamba usiku mtu ameota asubuhi alichokiota anaamka anasema jana nimeota nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na nahisi moyo wangu baridi hii naona ni ibada hii ni jambo zuri hii I am sure nikiifanya Mwenyezi Mungu haezi kunikatalia la dini haijengewi na almanamat mambo ambayo yanakuja kwenye ndoto umeoteshwa tena nakwambia nimeota usiku saa 8 pale na nusu hii si ndoto ya kawaida sijaota ndoto ya baada ya dhuhur la wala asubuhi saa 4 nimeota saa 8 tena na nusu pale wakati bora kabisa la wala ala almanamat wala ala atajarub dini ya Uislamu haijengewi na tajaru watu kufanya kujaribu jaribu wanaambiwa hebu jaribu hii na wewe nenda kajaribu ile na wewe kajaribu mkisha jaribu nyote watatu wanne unauliza wewe umeona vipi mimi naona hii la mwingine mimi naona mzuri tayib tutafanya ya huyo dini ya Uislamu sio namna hiyo dini yetu adhim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio dini ya kipekee anayoridhia inajengewa na adilla min alkitabi wasunna wala ala alqasas dini yetu ya Kiislamu haijengewi na stories huwa anakuja na story yake ile anakuja na story yake alafu watu wanaamua katika hizo story ya huyu it makes sense ya huyu makes sense wacha tufuate ya huyu la ديني الله سبحانه وتعالى هي لنما هي ابن تيمية رحمه الله أقول منين مزوري أنا سيما من فارق الدليل ضل السبيل من فارق الدليل ضل السبيل أي منين تكيزة في إفادي والله لخير كبوة من فارق الدليل ضل السبيل mwenye ambaye atakuwa mbali hatoshikamana na dalili katika mambo yake yote dhalla sabil huyo atakuwa mbali na njia ya sawa haezi kufikia njia inayonyooka kwa sababu gani hajajipamba na sifa ya dalili kutoka kwenye Qur'ani na Sunna dini yake imekuwa inajengewa na vitu zingine na wala sio Qur'ani na sunna za mtume sallallahu alayhi wa sallam tukimalizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an famanittaba'a hudaya fala yadhill Allahu akbar famanittaba'a hudaya fala yadhill mwenye ambaye atafuata uongofu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala fala yadhill uongofu Allah Subhanahu wa Ta'ala unapatikana wapi ayu lahibba wapi unapatikana uongofu na njia ya sawa anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaipata wapi fil Qur'ani was Sunna ukishikamana na hivi vitu viwili
Allah anachukua ahadi kwako wewe, falan tadhil abadan, huwezi kupotea njia, huwezi kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hajakuamrisha. Falan tadhil, iwapo utashikana na hivi vitu viwili, al-Qur'an was-sunnah, alafu juu yake iwe imejengewa Qur'ani na sunna, ufahamu wa sawa, ala fahmi salafil umma, imejengewa dini yako na ufahamu wa sawa. Mtume sallallahu alayhi wa sallama anatuambia, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kuna vitu nimewaachia, na lau mutashikana na hizi vitu, lan tadhillu abadan, hamuwezi kupotea. Ni guarantee Mtume sallallahu alayhi wa sallam anatupatia, iwapo tutashikana na hizi vitu, lan tadhillu abadan, hatutaweza kupotea abadan. Ni kitu gani? Kitaballahi wa sunnati, tukishikana na al-adilla hatutaweza kupotea. Ayuha al-ahibba, fa'ilam rahimakallah annahu yajibu alayna ta'allum arba' masail: الأولى العلم وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة، الثاني العمل به، الثالث الدعوة إليه، الرابع الصبر على الأذى فيه. العمل به أنا قصدي كفانيا ما تندو ياكو نا إليمو ندو أميانزانايو، الدعوة إليه كفانيا دعوة ككمبشواتو walio karibu na wewe, lakini bil ilm, as-sabru ala al-adha fi, na mwanadamu kushikamana na subra, subra ambayo imejengewa na al-ilm. Tutasimama hapa insha Allah, na kesho tutaendelea na darsa. Tutakuwa na darsa siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili insha Allah. Insha Allah. إلى هنا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.